mgongo kwa mgongo, Miraj Athuman Sheva. Pasi nzuri sana imemkuta Clatous Chota Chama kwenye eneo la Tariboko. Papa John Rafael Boko na bao la kuamshamsha asubuhi kabisa, maji ya baridi. Anatuma salamu kwa Mbeya City na mkuu wa kulia, bao la sita la msimu, John Rafael Boko. Papa Clatous Chota Chama na setup nzuri sana, anakosa namna ya kulipa fadhila John Rafael Boko zaidi ya kukwamisha kambani. Hizi ni salamu ngumu mno kuzipokea jioni ya nyuzi joto 22, anaorudisha asubuhi ya baridi kali. Clatous Chota Chama na set up, John Rafael Boko na bao. Simba moja, Sokoine 9. Tafuta tena nahodha John Rafael Boko, kachi Francis Kahata, pitisha Mwenge Kijiji, nahodha John Boko. Johnny, Johnny, yes papa, beating Mbeya City again, another video, yes papa. Mashabiki wa Simba nje uwanja wanachachawa, tapping, na mwisho wa siku Simba anajikuta kwenye faida nyingine. Aaron Kalambo anakuwa mkali na asijue ni wapi pa kwenda. Set up alianza mwenyewe John Rafael na akaangalia kati Francis Kahata, pasi nzuri ikavuka kijiji, Mwenge moja kwa moja kambani. Kwa mara ya pili tena John Rafael Boko kwenye headlines za VPL, bao la pili katika mchezo kwa siku ya leo, akiendelea kuongoza idadi ya wachezaji wenye goli.